Today, I never wanted to talk about the bill because I was going to say it on the floor of the house. Lakini kwa vile waluke ameniuliza saa hii, mimi nataka kupata. Yes! Mimi siwezi kata. Meja, ameongea mambo kabisa ya ukweli yenye kwa katika hiyo bill. Yenye waluka amesema, tick! Lakini! Lakini! Nisikie! Kuna yale nayo, amechakua, hajayaongelea, na bado hiko ndani hapo. Yes. Ya kwanza, ya kwanza, nisema sikutaka kuongea, mafuta ya pikipiki, kupandisha from 8% to 16%. Mimi, kwa ino mgongo wanyo is my chairman, walimu hawa, madaktari hawa pesa lipo yao ni 1000. Wamepeleka watoto shule, wamejengeneza nyumba, hawana pesa ya kukata. Hawa na pesa lipo ya mwalimu mmoja inalisha the whole village. Mimi naheshimu ndugu yangu mkubwa Meja, wewe utasikizana mimi kabisa. Hata yeye anasema ninakubali na wewe chama, lakini kitu yenye mita kataa moja peke yake. Loba, wacha niulize watu yangu sasa. Siku ya kupika kura, mimi sina kura. Nyinyi ndio mlipitisha mimi kura yangu ndio nyinyi.